Yo, mambo vipi my people? Mimi naitwa you know my name. Nimeshauriwa niache kutumia the most wanted hip hop analyst kwa sababu inaweza kanifunga nikashindwa kufanya vitu vingine, right? And nikaona I think it makes sense. So mimi naitwa you know my name. You get it? If you don't get it, forget about it. Sasa leo sitaki kupoteza muda mwingi sana. Kuna huyu dogo bwana anaitwa Tigan Tozi. Jina lake linafanana na Tigwan bwana. Anaitwa Tigan Tozi. Huyu dogo kama mnakumbuka vizuri alikuwa ni yule dogo ambaye alikuwa yuko signed na Chief Godlove. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, mimi naweza nikasema ni bahati nzuri, hawakuweza kufanikiwa kuendelea kufanya kazi pamoja, na sasa hivi I think dogo anafanya mambo yake. Na hii ni project yake mpya, I think toka atoke kwa Chief Godlove, inaitwa Letter Number 1 na ni intro. So I think kuna barua zingine zinakuja namba 2, namba 3, maybe kuna EP, we don't know. Na hatujui kwenye hizo barua zote kamwandikia nani. We don't know, right? Sio ngoma ambayo iko technical, hapana, lakini kuna quarter boss nyingi sana. Na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenivutia mimi. I was like, okay, udogo kumbe ana akili. Hii akili ilikuwa wapi wakati uko na Chief Godlove? Majibu yote anayo kwenye Letter Number 1 na hii ni intro. Anaitwa Tigan. Ladies and gentlemen, let's get it. Swag City baby. Yeah. By the way, anawakilisha Sumbawanga. So watu wa Sumbawanga inabidi mje wengi sana kusupport hichi kipaji. Sijui ukimtoa Tigan ni msanii gani mwingine kutoka Sumbawanga wa hip hop. Maybe he's there, lakini sisi hatujui. But so far I think huyu ndio mimi ambaye namfahamu anawakilisha Sumbawanga. So watu wa Sumbawanga msimwangushe kijana. He's good. Yeah. Sometimes hautakiwi kuwa mnyonge, unatakiwa kuwa mwamba hata kama sio kibonge. Big time kesi ya kukuuza ng'ombe pale unapohisi nice. Sometimes unatakiwa kuwa mwamba hata kama sio kibonge. Mwamba hata kama sio kibonge, you get it. Afu anakuja nakwambia big time. That's nice. Kucheza na mwamba, kibonge, and then big ni kibonge, big time. That's nice. Sio kitu deep lakini ni kitu poa. Sometimes hautakiwi kuwa mnyonge, unatakiwa kuwa mwamba hata kama sio kibonge. Big time kesi ya kukuuza ng'ombe pale unapohisi njaa alafu unanyang'anywa tonge. Silewi si okay. Big time kesi ya kukuuza ng'ombe pale unapohisi njaa alafu unanyang'anywa tonge. Unajua msemo wa kesi ya kukuuza ng'ombe, like kitu kinaweza kikawa ni kidogo kwa macho ya mtu mwingine, lakini kwako si kitu kidogo. So ili kupigania kitu ambacho unakiamini, wakati mwingine kesi inaweza ikawa ni ya kuku, lakini bro wewe uza ng'ombe, ili watu wengine wakiona wajue kabisa bro next time huyu jamaa unaweza kufanya naye A, B, C na D, lakini usivuke mpaka, kwa sababu ikitokea unavuka mpaka anaweza akafanya kitu chochote kwa gharama yoyote ili heshima yake irudi. Msijui kama tunaelewana, but it is what it is. Yeah. Kesi ya kukuuza ng'ombe pale unapohisi njaa alafu unanyang'anywa tonge. Silewi sifa hata unipe pombe, kelele peke yake haziwezi fanya mimi nisonge. Nilikotoka kuna kila kitu, nikijishusha kwako haimaanishi kuwa mimi ni ng'ombe. Elimu huwezi kuta kwenye tope, na huwezi kuzunguka kukaukota sehemu yoyote. Mimi kujifanya sijui lolote haimaanishi kwamba kichwani sina elimu yoyote. Kusoma ujue picha pia uoni, ina maana umesahau nilichokifanya ndotoni. Ukiniona mimi jua umeliona nyomi, Sumbawanga nzima nimeibeba mgongoni. Muziki unahitaji sana CV, unachotakiwa kufanya ni kuongeza bidii. Naso njia za panya kula ini kwenye indie, hata ufanye nini kama uwezi mfikia bigi. Na kusema we ni bosi sio shida ni kulipa ili uongelewe kwa media. Mabosi wenzako hawana mapicha, hata kwenye mambo ya public utakuta wamejificha. Tunajua na kusema we ni bosi sio shida ni kulipa ili uongelewe kwa media. Kwa hiyo sasa hivi tunajua watu wote kumbe Chief Godlove waga analipa ili aongelewe kwa media, which si kitu kibaya. You get what I mean? Business is business, right?
Mabosi wenzako hawana mapicha picha. Hata kwenye mambo ya public utawakuta wamejificha, which means wanasemaga pesa haipigi kelele. So ukiona pesa sehemu inapiga kelele, just know huyo mtu hana pesa. So Tigan, unajaribu kutuambia nini? Kwamba but wote mmeelewa. You get what I mean? So nice. I like that. Yeah. Na kusema we ni bosi sio shida. Shida ni kulipa ili uongelewe kwa media. Mabosi wenzako hawana mapicha picha. Hata kwenye mambo ya public utakuta wamejificha. Tunajua umejikita kwenye engo ya kusaini, ila kuna kitu natakiwa kukibaini. Muziki biashara, pesa zake ziko mbali, ili kuzipata inahitajika mikakati. This is also nice. The reason why I'm saying this is nice, okay? Kama nilivyosema, hii ngoma haina hizo ufundi spi na nini, lakini kuna quotables, right? Hichi kitu ambacho amekiongea hapa, bro, kinaonekana kama kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho tunaweza tukakaa like masaa hata 10 tunakidiscuss kama podcast. Yeah, ni kitu kikubwa sana. Like pesa ya muziki wazee iko mbali sana. So siku zote ukimwona mtu amewekeza kwenye muziki, muheshimu sana huyo mtu, because muziki, bro, unaweza ukatumia pesa nyingi sana miaka hata 10, alafu ukaja ukakulipa mwaka wa 20. So kitu ambacho anajaribu kumaanisha ni anamkumbusha Chief Godlove kwamba bro, pesa ya muziki iko mbali sana. Okay? Kabla hujasaini msanii, you need to understand that kwanza. Pesa iko mbali. Inatakiwa uweka a lot, uinvest, ufanye vitu vingi. Lakini pia unafanya investment kwa msanii, inatakiwa uwe na malengo. Unajua? Usiinvest tu ovyo. Ukiinvest ovyo ili uonekane na una wasanii, ndio kitu kama hichi kikitokea unaonekana bwana, msanii fulani nilitumia pesa nyingi sana lakini hakuna kitu nilichoingiza. Ni kwa sababu ulikuwa hauna mikakati. Na dogo anakuambia kabisa, ili kuipata pesa lazima uwe na mikakati. Hii sio bar, but I'm gonna give it a bar because this is dope. Dogo angekuwa hana akili, asingefikiria line kama hii. Tunajua umejikita kwenye engo ya kusaini, ila kuna kitu natakiwa kukibaini. Muziki biashara, pesa zake ziko mbali, ili kuzipata inahitajika mikakati. Mimi sikuhitaji huo msaada, ndio maana ulipouleta nilianzisha mada. Usichokijua mimi ndio huo msaada. Sikuwa na shida na fame, ni maisha ndio nilitaka. Kama this is also nice, lakini pia ni kitu ambacho wasanii wengi pia tunatakiwa kujifunza, right? Tigan anasema hakuwa na shida na fame. Yeye alikuwa anataka tu maisha. Shida zetu mara nyingi huwa zinapelekea tufanye maamuzi ambayo baadaye yanakujaga kutukosti sana. Njaa ni mbaya. Ukiendekeza njaa itakuingiza katika shimo ambalo hautatoka milele. Ikitokea umetoka, mshukuru Mungu. So wakati mwingine unaweza ukawa una njaa sana na kuna mtu akaja akasema, mdogo wangu njoo hapo usaini, mimi nitahakikisha unakula milo 4 kwa siku. Ndio wala mimi nakupa nyumba, nakupa gari. Okay, vina sound poa, really nice, lakini kitu ambacho ana offer kinaendana na value au ndoto zako ambazo unazifikiria. So kama msanii huko unafanya tu kazi ya muziki na hujadefine kitu gani unakihitaji kwenye muziki, una mambo mengi sana ya kufanya. Mtu anakuambia tu, mwanangu nimeachia ngoma, mwanangu ni support, twende mjini tukafanye nini babu? Hauna hata fans, au post hata hizo kazi kwenye page yako. Unataka kwenda mjini kufanya kitu gani? Sema okay, nao nimekuleta mjini, mji huu hapa, utafanya nini? So wengi wanafanya mziki lakini hawana direction ya wapi wanataka kwenda. Na ndio mambo kama haya yakitokea baadaye, bwana management ilikuwa vipi? No, ni kwa sababu ulikuwa hauna direction ya sehemu ambayo unataka kwenda. Ukishakuwa na roadmap ya sehemu ambayo unataka kufika, mtu akitokea hapo utajua tu kabisa, huyu atanifikisha kweli, huyu hatanifikisha, achana naye. Tembea tu mwenyewe. Njiani utakutana na mtu atakupa lift, atakusogeza mpaka wapi. Kuna right people waga wanakujaga tu. Kuna time itafika utakutana na right people ambao wako tayari kuongeza kitu kwenye kile kitu ambacho uko nacho, waki-amplify kiwe kikubwa zaidi, mfike sehemu pamoja. But kama hauna plan, ni kutwanga maji kwenye kinu. It is what it is.
mi sikuhitaji huo msaada, ndo maana ulipouleta nilianzisha mada. Usichokijua mimi ndo huo msaada. Sikuwa na shida na fame, ni maisha ndo nilitaka. Kama ulivyosema tuwe ngangari, tutoke magetoni tupambane tuwe chakari. Na ndivyo nilijikita kwenye safari, nkirap mitandaoni kwenye biti na mistari. Msafara wa kenge kuna mamba, najua kitenge kina utofauti na kanga. Biashara sio nywele kwamba kila mtu atachana, na wala sio genge kwamba ni chama la wana. Kufanya kazi na wewe kuna vitu nimepata, japo hatongei ila kwangu ni biashara sio nywele kwamba kila mtu atachana, na wala sio genge kwamba ni chama la wana. Yeah, hizi sio shots, ni maneno ya busara kwa Chief Godlove, akimwambia tu kwamba hii biashara hii ya kumanage wasanii bro, achana nayo. Inawezekana ni kweli unapenda hip hop, unapenda muziki, lakini kupenda kitu haimaanishi unaweza ukakifanya. You get what I mean? So, nice. Acha nikunitumia message bwana. Nye vipi? Kwamba kila mtu atachana, na wala sio genge kwamba ni chama la wana. Kufanya kazi na wewe kuna vitu nimepata, japo hatongei ila kwangu ni unyama. Heshima yako ipo kama siku ukiitaka, nitakupatia kiroho safi bila shaka. Usije sahau mimi. That's nice. Na nimependa hii line ya kufanya kazi na wewe kuna vitu nimepata. Hicho ni kitu kizuri sana, na ndio kitu ambacho kimefanya nizidi kumheshimu huyu dogo. Wasanii wengi wagatupendagi kukubali, like ikifika hatua ufanye kazi na mtu haimaanishi ndio mchukiane muwe maadui. Unajua? Haimaanishi kwamba hakuna kitu chochote ambacho nilijifunza walikuwa wananinyonya tu. Na kuna vingi ulijifunza. Unajua vile ambavyo ulijifunza, zile exposure ambazo ulipewa bro, say it man. Unajua toa tu respect bwana. Like for me on my side, mi siwezi nikaacha kuwazungumzia Umoja Sounds kwenye career yangu. Never. Haitakuja kutokea. I'll talk about them like yo, bila Umoja Sounds kuna sehemu mimi nisingefika, lakini through Umoja Sounds nilifika point A, B, C na D. That's it. Kuna mengi nilijifunza, time ikafika, I had to step out. Simple as that. You get what I mean? So nimependa the fact kwamba wamekubali kwamba bro, kuna vingi nimejifunza. Kazi na wewe kuna vitu nimepata, japo hatongei ila kwangu ni unyama. Heshima yako ipo kama siku ukiitaka, nitakupatia kiroho safi bila shaka. Usije sahau mimi ni moja kati ya rappers wenye uwezo mkubwa kwenye game hivi sasa. Kwa hiyo baada ya mimi kwako rapper taefata, weka akilini mimi ndio na muinspire. Mambo kwa ushahidi sio kuwini bila GG. Muziki ni zaidi ya kutrend kwenye mambo kwa ushahidi sio kuwini bila GG. Hii najua itakuwa kwenye kubeti. Mimi niulize hapa. GG in betting ina maana gani? While GG is most synonymous in sports with good game, it can also be used in betting sense. GG can be term of a bet on both teams to score goal. Okay. Both teams to score a goal. Okay. Jamani, mimi si mtu wa mpira, kwa hiyo nikiona vitu weka akilini, mimi ndio na muinspire. Mambo kwa ushahidi sio kuwini bila GG. Muziki sio kuwini bila GG. Both team to score. Si ndio? Ama goal. GG stand for goal, meaning you are betting that both team will score at least one goal. Okay. Kwa anasema mambo kwa ushahidi sio kuwini bila GG. Mambo kwa ushahidi sio kuwini kama timu zote hazija score. Au drop down your comment na uniambia alikuwa anajaribu kumaanisha nini hapa, kwa sababu mimi bwana si shabiki wa mpira. Kwa sababu vitu kama hivi nikivisikiaga vinaniumizaga sana kichwa. Wewe niambie kwenye comment hapo alikuwa anamaanisha nini kwenye hii line mambo, kwamba mambo kwa ushahidi sio kuwini bila GG. I think naweza nikafikiria sio kuwini bila GG. Like mafanikio sio ya upande mmoja, si ndio? Inapokuwa ni team, mafanikio ni wote mkiwa mnashinda. Maybe, I don't know.
drop down your comment uniambie umeelewa vipi hiyo line. Yeah. Pako rapa taefata, weka akilini mimi ndio na muinspire. Mambo kwa ushahidi sio kuwini bila jiji. Muziki ni zaidi ya kutrend kwenye jiji. Unaweza ukachorwa kila engo. Nice, muziki ni zaidi ya kutrend kwenye jiji. That's nice. Kusoma juu picha uoni homie, ni kwamba umesahau nilichokifanya ndotoni. Ukiniona mimi jo umeliona nyomi, Sumbawanga nzima nimeibeba mgongoni. Yo, shout out to Tigan. Shout out to you, bro. It's a nice track. Mimi naweza nikasema mimi nimeipenda. Sijui wewe utaniambia kwenye comment, ndio maana nimeiweka leo kwenye meza ya mistari. Nimependa the way anavyo express vitu vyake. Hii sio diss song. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema nah, this is not a diss song. Ni vitu ambavyo alikuwa anatamani kuviaddress na ameviaddress. Unajua, so it is what it is. Till next time. Mimi naitwa You Know My Name. Peace. Oh, bro. Hivi naondokaje bila kuambia kwamba naanzaje kuondoka bila kuambia kwamba bro, listen up. Hizi nguvu zote za kuongea ni kwa sababu ya Seaweed Ukwaju. Na wakumbusha tena, weka oda yako nao kwa shilingi 3,000 tu, unaletewa popote pale Tanzania. Hata nje ya nchi mzee wangu zinatumwa. Sasa nikasema bwana, mimi niko Marekani bwana, sinapataje? Bro, uko sijui niko Spain, sijui niko Argentina. Bro, unapata mzigo kama kawaida. And then unaendelea kuenjoy, unakula superfood yako kinyamwezi, manguvu ya kutosha, stamina ya kutosha, upewe nini tena jamani? Mimi nakwambia siku ambayo utakayoonja hii kitu hautaacha. Utataka kunywa kila siku, I'm telling you. So it is what it is, man. Peace.